Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, aulize swali lake. Mheshimiwa Mwita anauliza, je, lini wananchi wa Komarera, Nyamichele na Murwambe katika maeneo ya mgodi wa Barrick North Mara watalipwa fidia? Swali linajibiwa na naibu waziri Mheshimiwa Steven Biabato. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Madini, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgodi wa Barrick North Mara ulionyesha nia ya kutaka kuchukua baadhi ya maeneo ya vijiji vya Komerera, Nyamichele na Murwambe ambavyo ni sehemu ya vijiji vinavyozunguka mgodi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya wananchi wa vijiji hivyo kupata taarifa ya maeneo yao kuhitajiwa na mgodi wa Barrick North Mara, walianza kuongeza majengo haraka haraka, maarufu kama tegesha. Hali hiyo ilipelekea mgodi huo kuachana na maeneo hayo, kwani hayaathiri uendeshaji wa shughuli zao za kila siku. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwita Waitara, swala nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisikitike sana na niseme tu kwamba kumbe watu wa Tarime wajue adui yao mkubwa ni nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 28 mwezi wa tatu, waziri wa madini anajumuisha hoja yake hapa. Alisema kwamba malipo ya fidia ya Nyamichele na Murwambe hayatafikia mwezi wa sita, atakuwa amelipwa. Lakini vile vile eneo la Nyamichele, Komarera, Nyabichune, Kiwanja, mgodi umeniambia mimi wameenda kuomba maombi maalum kwenye bodi ili watu walipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majibu haya, eneo la Nyamichele limekaa tangu mwaka 2012 mpaka leo 2011. Serikali inasema eti kwa kuwa mgodi unachimba hauathiriki, wananchi wangu wao waendelee kuathirika kiuchumi na kisiasa. Haya majibu ni majibu ya maumivu makubwa kwa watu wa Tarime. Nataka niwatangazie watu wa Tarime wamejua mbaya wao ni nani, pamoja na mengine yote ambayo yanaendelea pale Tarime. Sasa Mheshimiwa Waitara, uliza swali la sina swali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna majibu hapa. Swali gani? Asante. Majibu hauona kabisa. Tunaendelea na Mwita. Mheshimiwa Mheshimiwa naomba uketi. Mheshimiwa naomba uketi. Watu wa Tarime kwa nini? Kwanza mambo ambayo watu wangu wanipita na jujuu kwa ebuki. Aya, asante mheshimiwa, utafuata utaratibu. Utafuata utaratibu wa kama swali lako alikujibiwa vizuri. Wanatoa majibu ya uongo. Tunaendelea.